Nataka Mungu atende aponye huyo mungu. Nataka Mungu aponye maisha ya huyo mungu. Nataka Mungu aponye maisha ya huyo mungu. Baba. Mungu na Yesu. Una uwezo wa kubadilisha. Tumeona ukiponya wengi. Nimeona ukibadilisha maisha ya wengi. Na ukamtuma ukijua kwamba atakutana watumishi wa Mungu watakaobadilisha maisha yake. Watakaoponya maisha yake. Baba mponye. Haijalishi maisha yake yameharibika kwa muda gani. Haijalishi maisha yake yameibwa kwa njia gani. Baba mbadilishe. Roho wa Mungu mbadilishe. Simba wa Yuta mbadilishe. Badilisha Baba. Kuhani mkuu mbadilishe. Badilisha Yesu. Kusa maisha ya undugu. Kusa Baba. Ulipokutana waliokuwa wamepakawa na mapepo. Ndio Yesu. Uliamuru yakakemelewa yakaondoka. Ndio Yesu. Na Baba siku ya leo tunaamuru haya mapepo. Yaliyowekwa kwa maisha ya huyu ndugu. Ndio Yesu. Ninaitisha damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Naitisha damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Naitisha damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Naitisha damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Hapa kemea. Kwa jina la Yesu. Pepo na wenda simu kemea. Kwa jina la Yesu. Pepo kuchanganyikiwa kemea. Kwa jina la Yesu. Maisha ambayo sio yake Baba ondoa. Ondoa. Maisha ambayo sio yake Baba ondoa. Ondoa. Na Mungu unapotenda utukufu na kurudi. Ndio Yesu. Asante Mungu maana unasema. Asante. Heshima na utukufu ni zako. Ndio Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu ninaomba. Amen. Asante Yesu. Kwangu sema maisha ya wewe Mungu ambadilishi. Yesu mtakatifu. Farme wa mama. Yo Bwana. Wewe ni chemeti. Yes Lord. Na wewe ni simba wa Yuda. Yo Baba. Hata nashukuru yanapokutendia. Yo Baba. Yes!
maskini shetani amekuwa amevitinika kuiba maisha yake. Baba usiku wa leo naomba kumbadilisha. Baba usiku wa leo naomba kumbadilisha. Ukarecheshe vilivyo vyake. Ukarecheshe vilivyo vyake. Baba recheshe baraka zake. Baba recheshe amani. Baba recheshe upendo. Baba recheshe furaha. Tapau Yesu ondoa. Tapau ya shetani ondoa. Tapau ya ibilisi ondoa. Tapau ya kifamilia ondoa. Baba gusa maisha yake. Baba gusa maisha yake. Tunatai baraka zake. Tunapona kuchanganyikiwa. Tunapona kuchanganyikiwa. Marafiki wa uongo.